jam ya. Simamiwa chini ya uongozi wa Mangale Munga Chiforomodo. Kwa hivyo karibuni sana ili tuanzishe mradi huu. Tafadhali reflector. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim
المهتمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اهدنا فيمن هديته وعافنا فيمن عافيته وتولنا فيمن توليته وبارك لنا خيرا فيما أعطيته وقنا شر ما قضيته وقنا واكفنا شر يا رب ما قضيته وقنا واكفنا شر يا رب ما قضيته فإنك تكري ولا يكتب عليك إنه لا يغفر من وليته لا يعز من عليته تبارك أنت عليته فلك الحمد لمن قضيته نزلت ما أنت إليك. اللهم اختار لنا بالخير واختم لنا بالخير برحمتك رحمنا وصلى الله على سيدنا سيدنا محمد وعلى آله وسلم والحمد لله. Haya, nafikiri tutaenda kuanza. Tutahesabu moja mpaka tatu, alafu shangwe na vigelegele na makofi yaje nyuma. Haya, tunaanza. Moja, mbili, tatu. Makofi ya nguvu ndugu zangu. Mheshimiwa ni mkulima. Tuendelee na makofi wakati mheshimiwa Ndinda Nyoro anapoanzisha rasmi ujenzi wa mradi huu wa lau ya Mwangolo Junior Secondary School. Kushan. Haya, basi ni rasmi sasa ya kwamba mradi huu umezinduliwa rasmi ukishuhudiwa na mstahiki naibu gavana wa jimbo la Kwale, spika wa bunge la Kwale, pamoja na mheshimiwa wa eneo hili, mheshimiwa Mangale Munga Chiforomodo. Basi tunaomba tuwe na utulivu ili tuweze kuruhusu scouts wa Mwangolo Junior Secondary School watuongoze kwa wimbo wa taifa na vile vile kupandisha bendera katika hafla hii. Karibuni scouts, wakati ni wenu. Wale bado tunatembea tunaweza kusimama mahali tumefika.